babe, you know, as I was telling you, yes, kuna mzigo imekoma port. You know Mombasa? We should look for the house first. But I don't like the color. Color, mimi na maroon. I have a past. My yangu hair. Ni mbaya na hii na maroon. Unajua? Hii gate ni chafu, tuende. Oh no, babe. Let's check. Mzuri. Hello. So, who are you? It's just a hapa inaitwa Ndonga. Okay, wait. House manager. Wait. I'm Abi. This is my husband. Wacha kumsongea songa yule. Sasa sasa yes? Ni nani anataka? Mnataka aje niwasaidie? Talk, babe. Okay, we are looking for a studio apartment. Studio ya nani? Yeah, we've seen here the Babe, explain what a studio apartment is. Studio walikuwa wanapiga kelele huku tukawahamisha. No, it's not that studio. We're talking of bedsitter. Bedsitter, oh. And that's one car house. Yeah. Sasa, hey, hapa tuko na bedsitter. Lakini sasa maringo mko nayo ni ya two bedroom. Na nitawapea two bedroom. We are coming for a bedsitter. Yes. But spacious. Umeona sababu hapa tutaki. Yeah, yeah. In fact, this is my He's wife. My man. Yeah, my wife. Mm. Yes. Can't you say that? Na mjavaa tapete. Mbona mjaona? Online, tuliona online. So no need of pete. Ile mapenzi ya TikTok. So tuonyeshe where is the house? But I don't like the color. I don't like the color, babe. But just wait, see. But maybe inside there is not this color. Huyu nimekama nimekuona hapa. Umemuona wapi? Sio wewe. Oh, umemuona wapi? Hebu songesha hii nywele. Me? No, why are you holding my hair? Wachana na nywele ya mtu wangu tafadhali. Wachana na nywele ya mtu wangu. Sio unakaa hapa ukahama. Mama sio wewe. No, it's not me. Maybe your neighbor. Wewe maishi huko. No, why babe. Did you? Mbona hukuniambia? I don't even know here. So madam, tunaweza. When do men let her have a babe? I don't know here. Ongea na wewe madam dakika moja. No, why should I talk to you? Unaongea nini na bibi? I have my man. Nataka nyumba. Ni yeye na mimi tunataka. Yes. Okay. Unajua wewe uko na kiburi. Yeye ndo analipa laki. Nimekuonea huko 18. Uko na kiburi sana. Listen. Wewe hautuambii venye tunafanya. Yes. Tumekuja hapa kutafuta bed sitter. Yeye ndo analipa lakini tunaishi pamoja. Yes. Unalipiwa na mwanamke. Yeye ndo analipa. Is there a problem? Napendwa. Sasa policy na ya hapa. Nampenda by the way. Policy ya hapa, unajua hata ukihamia huku lazima unyoe ndevu. Sababu we track your tracky terrorist. Napenda. By the way, you're getting personal raha. Unajua? I get angry so much. Mimi babe nishike, babe. Nishike. Sasa mnataka kunipiga. You see, this is the beauty of a man. Yeah. You don't have. Yeah. Mtu change color. Change color. Babe, wait. I'm not a man. Nimegu ni kuchafu, by the way. No, ni kuchafu. No, babe, wait. Tulia, babe. Sasa wewe, unatupeleka tuone nyumba ama hutaki tuingie. Nimeuliza budget yenu ni pesa ngapi. Unatuliza budget kama hatujaona nyumba. Tunataka a studio apartment. Yes, yes. A studio apartment. Yenye ni spacious, yenye inakaa sisi. Unaona? Unaongea vipi? Na hii, huyu utaikunu mumutu. Unaona hii koti? Hiyo koti, ni ya pesa ngapi? Okay, babe, nalinua lakini ni yangu. Yes. Ni wewe umefuga huyu ama ni wewe amekufuga? That's none of your business. Babe, he's getting too personal. We can go. He's getting very personal. We can go. Where you? Ama wezi kiajeka. There's no babe, there's no need to wait. Wait, babe. Ikelele mtatoa hapa. Muende mtafute vibanda huko chini mahali mnatafuta. Sawa? Tafute. Hapa ni watu married peke yake. Bachelor kama hawa hatutaki. Oh. Hawa kina mandevu hawa hatutaki watu wa hapo. Oh, juu hapo umeona madem peke yao ama achali peke yake. Yaani mimi unioni ni msichana. Unioni kama ni msichana. Unataka kunipiga sasa. Mbona naongea? Akikashirika alipanga mtafute vibanda huko. Mimi nini unaongelesha? Yeye akashirika alipangi vitu. Hata si kama unaweza mnunulia koti simununulia hata socks basi avae. Hii ni style. Oh, nilikuwa najua ni style mpya. Akashirika anakuanga pink, anachange anakuwa pink. Wewe si change. Twende. Wacha tu assume ilikuwa road trip tu tumekuja kutembea. We are looking at the house. Nyumba zako huko. Usikashirika bila usikashirika. Usiongee mbaya. Au utakaipata mtu. Twende. Sababu nikianza kunosebleed hapa mtajua. Hey babe. Twende. That is nonsense. Twende babe. Twende. Hii ilikuwa road trip. By the way, mimi napiganga watu by the way. Babe nishike. Wewe. Haya. Babe twende. Unajua niko na black belt. Wewe. Eh? Babe simchape.
Wee, sikia, usiungileshange watu vibaya hivi. Madam na huko. Ujua hapa, hata nyumba yenyewe si yako. Imagine, msia mekwa hapa kwa nini, by the way. Nituchukue namba, tuende tupigie mwenye nyumba. Tafukuzwa. Wende, tuende babe. Nonsense. Nonsense. Mileka mchezo huko chini.